mbona haraka? Mbio ya nini? Kama ni kitu nzuri, take time. Ambia Wakenya hii kitu nzuri aje A, B, C, D. Hakuna mwenye anatuambia kitu nzuri. Kitu ile ambayo wamesukuma sana, ambayo hata pia mimi mwanzo niliona mpaka nika-react nayo, ni story ya cyberbullying. Mtakuwa mnakuwa bully nini, sasa mtaki kubuli nini? Nikasema hiyo nzuri sana, manake pale online pia mambo na matusi nini, heshima kidogo idumu. Nikasema hiyo nzuri. Nikasema kunazo vipengele ambavyo ni vizuri na kuna vingine ambavyo ni vibaya. Basi hiyo moja ndo alikuwa amesukuma sana. Nikakaa chini nikachambua kidogo, nikasema subiri. Kuna jambo hapo ndani ambayo inasema hili nini lote la cyber crimes inasimamiwa na, wacha niseme, taasisi. Kiswahili yangu usielewa. Tanzania wafanya election leo. Inasimamiwa na taasisi ambayo inaitwa NCC, ni National Cyber Crimes something. Hii taasisi inasimamiwa na taasisi nyingine NSC, which is a Security Council, ambayo mkubwa wake ni president. Sasa koti zipo wapi? Manake ikienda hapa na ipite na ifike kwa president, na president aseme hii ni mbaya sana, mimi nimesema hivi bro, nayo. Lakini Kenya judiciary tunayo, si ndio? Yes. Arms of the government judiciary moja yao, si ndio? Sasa judiciary mbona wameondolewa? Manake mimi ningependa kama kitu imefanyika inapita kwenye koti, unajidefend nini, innocent until proven guilty. But ikienda hivi na itoe judiciary, bro, hatuna country kwa Kiswahili ni hatuna nchi. Manake itakuwa zile huyu amesema hivi, ishapita pale kwenye ile committee ama president ameappoint nini, mambo imechemka. Sasa hiyo ndio shida kubwa sana ninayo. Najiuliza mbona ingerudi tu pale. Rudi kotini, one. Jambo la pili, public participation. Watu wakae chini, waichambue, mawakili, wasomi. Kuna wale ambao wamesomea hii, kuna wale wamesomea katiba. Wakati ndio wa Kenya ni aje, ni nzuri hapa, hii ni mbaya hii. So shida ipo. As one of the person ambao wana handle media, you have a media house and you are running a media house. Yes. Do you feel pengine this bill inakuja kama a crackdown to media house, criticizing maybe government plans ama vitu ambavyo vinafaa kufanyika kuhusiana na serikali? Si media house peke yake, kila Mkenya, manake inakuja kubani kitu ambayo inaitwa freedom of speech. Ikifika pale kwenye freedom of speech, sasa pale kidogo itakuwa imewakazia. Sasa hiyo tu ndio shida mimi nayo. Manake freedom of speech ndio inafanya ama whistleblower wanaongea. Inafanya mimi nikiongea nasema Obina alisema kitu, hebu nichunguze. We evoke conversations. But if I cannot freely evoke conversations, itafanya sasa wewe unaogopa, mimi nimeogopa kuongea, manake nikiongea naweza shikwa, wewe umeogopa kureact kwa sababu utashikwa. Wakenya watakuwa wanaenda wapi? Tutaenda hapo kwa Tanzania na Uganda bro. Na tushaondoka pale. Yep. Now, let me talk about this conversation that's supposed to happen here at Panari. Yeah. Unahisi pengine hii conversation ina muhimu gani kuhusiana na hii bill, ikizingatiwa kwamba bill tayari ishasainiwa na imeenda mbele tayari? Tukirudi hivi nyuma, unafikiri itabadilisha nini, ama hii conversation itakuwa na mchango gani katika kubadilisha bill? Sasa bado haijapita sana, imestopishwa. Kuna bali ilifika akasema subirini, kasopishwa. So bado it's not a law. So bado imesimama kidogo. Sasa hii conversation ita create awareness. Hiyo Kiswahili imepotea. Itahamasisha vijana. Naona kama hizi media zenyu ziko hapa, mkitoka hapa kuna mtu ataiona hapa, mtu atakuwa zile subiri kidogo atuleza mwenzake, kuna yule ataisoma nini. Sasa hiyo ndo tumeanza. Kama mimi nimekuja hapa kuuliza maswali, niliambiwa kuna mawakili, nikasema sawa. Naja, acha nikae chini hao mawakili niulize, what do you think of this? What do you think of that? Then pia tunaweza chambua kwa pamoja. Hiyo ndo nzuri sana, ndo ningependa. Alafu sasa watu sasa waanze kuongea. So it is a good step. Tumeanza conversation. When you start talking, that is when now people start thinking. And then you start walking towards the right direction. Kipimo gani kinaweza tumika kuangazia kwamba mtu anaweza kujiondoa uhai, kwa sababu hiyo ndio imekuwa one of the issue ambayo imekuwa kwenye hiyo bill? Watu wamekuwa kilalamika sana kwamba ni words kiasi kipi kinaweza kusababisha mtu aweze kujihisi kwamba anaweza kujiondoa uhai. Hauwezi jua. Now that is now another part, wacha niseme na English. Why it is very vague. Because it's supposed to be very clear, so that it states hiki kiwango na hiki kiwango na hiki kiwango ni kizuri ama kibaya. Niaje bosi? Lakini hawajaweka hiyo. Leo mtu anaweza kuja na kuite ng'ombe. Na mwambie mimi ng'ombe nini, na ucheke na uende.
Mtu mwingine ataitwa ng'ombe na ajiondoe uhai. Ushaelewa? Tuko tofauti, hisia zetu ni tofauti. Kuna ule hata utamuita umwambie kila kitu, lakini bora tu usitaje mamake. Ukitaja mamake sasa mama inachemka. Kuna ule usitaje mtoto wake. Kuna ule usitaje mwili wake. Kuna ule usitaje height yake. Kuna ule usitaje kazi yake. Sasa emotions, hisia ziko tofauti. Sasa kiwango chenye kimekwa pale haki make sense. That is now why this thing is very vague. It's a blanket assumption. Ati let's just, we'll just say, utajuaje bro, mimi ni comedian. Bro, mimi naweza ingia hapa na ni joke na niimbe, kuna yule jamaa ng'ombe, ni ng'ombe tu, na ng'ombe. Watu wamecheka sana nini. Alafu anasema, hakuita mtu specific, but if the shoe fits, then ukasirike. Huyu ametuita ng'ombe nini ukasirike. Ushele wasio inakuanga hivyo. Sasa hiyo pia hiyo hapo pia nina shida, lakini tusubiri tuone. Sasa shukrani sana Ogobina kwa muda wako. Tunategemea kusikia pia kutoka kule ndani utatoa maoni gani na pia asante. Okay. Shukrani.